They are very annoyed. They are disillusioned. They are thrown into imbroglio. Mambo. Baby girl, how are you? Poa sana, umenita baby girl. Yeah, you are a baby girl. You are a girl toto vile mimi naona vitu. Chumbi nyiri, nilikuwa naenda hapo nini Kiambu nasi. Unataka kwenda Kiambu bwana na nika hapa. Naomba tu leave bro. Ingia ndani bwana, acha mchezo. Hey, thank you so much. You are a baby girl bwana. Be free. Mwajwani mimi ni a girl toto. You are a girl toto bwana. You are a jaber. Jaber nyiri. Yeah. Simba buba. Iwe giza barili na upepo. Hey, bro. Mwajwa sasa bini mefika. Sunaona hapa. Hapa sasa ndio natokelezea. Natoka. Mimi nimeshukuru and when God is going to bless me, and he's going to blessing you also. Let me now go, please. Oh, any pressure? Amen. Yeah, feel free. Watch a minute, joke. Now my luck, bros. Mbona ifu? Hebu, before end. It's not opening. Oh, before end. Iko nauliza. How much unaweza taka kuwaka ikwende wapi? Mimi. Wacha sasa venye umeniuliza hivyo mimi sasa sitaki kuenda by the way. Mimi dawari inataka 15 million. 15 million. Ukipata mwenye nataka hata kama wewe unataka kulipa. Sasa fanya hivi. Uko na simu yako hapa? Simu yangu niko na kamkebe hata nikaingine hapa. Sasa nataka ucall mtu yote hapo umuitishe 15 million. Umwambie you have been kidnapped na yoni ransom inahitajika 15 million. 15 million. Bro, umeni kidnap. Bro, tuende. Umeni kidnap bro mimi. Hey! Aki imagine I've been single for 20 years. My friend, me, I'm so happy. You want to kidnap me? I'm not joking, man. Kid. It is kid and nap. Kid and nap. Kid and nap, bro twin. Madam, bro twin, madam. I'm ready to go with you, bros. Madam. Hey, kid and nap. Madam, I'm not joking. I mean, even me, I'm not joking. You see me when I'm not joking. Me, I want me to joke. I mean, call someone. Now, the way I've been single and I've been kidnapped, you want me to leave you alone? I can't leave you, my friend. I won't leave you. So, hey. Unataka tuende na wewe? Sindiyo. Bila 15 million. Bila 15 million. 15 million na umeshakuwa hapa single ati unanikinam na unaniacha mimi naenda. Sorry, madam. I think nilipick mtu wrong. So, me feel free. Miwacha nikuachilia uende tu. There's no way anaenda na wewe. Sasa utaki kunikidnap tena? Kidnap napelekana wapi na umezeeka? Hebu. Nimezeeka mimi. Kwanza wewe ni important. Hata wewe huwezi pea msana pregnancy na unaniambia mambo na nini. Mimi kwa amna mambo na nini na wewe ni important yako. Enda na yoga yako wewe. Wait a minute. Who are you? Okay.